Na ukakuja suri kuja kuomba msamaha. Ukanibishia mlango. Ah, suri kuja kuomba msamaha tukakusamea. Shika hiyo. Kama umesahau. Ukanibishia mlango tu. Shika hiyo panga. Sasa fanya hivi. Ah, tukuache uende. Ama tukwanza kukushika. Sasa fanya hivi. Sasa hivi fanya hivi. Sawa, ina shida. Fanya hivi jamaa. Juzi uomba msamaha ukasamuhewa wewe. Shida mimi nimesema na mimi hapa. Sitoki bila kupigwa risasi. Hivo ni mimi maamua hivo. Hivo tu mimi ni maamua. Hakuna kubageni hapo. Hapa sitoki bila risasi hapa. Ama ni kufe. Nimeamua hivo. Jina kama umetuma mnimade. Mnimade basi mniwanizika wale kaburi yangu hapo juandaa kuniandaa kuni. Sisi tumekuja kushika wewe. Hakuna mtu atataka kuua. Sasa mnakuja mnikubishia mlango. Simu kwa mlango fungua ni polisi nifungue. Taongane mlango huru tu bila kukubisha. Ah, shida ni kugoga mlango. Unabisha mlango fungua. Mungona kama singe fungua. Sasa basi ingia ndani ufuge tugoge ufugue basi. Kama hiyo ndio shida. Haina shida. Hata hakuna haja ya kushinda. Unamwambia una wewe unamwambia. Hata hakuna haja ya amri. Sasa ungekuwa tumefunga hii biashara. Tunamwambia atoke ije ujamaa. Atoke ije na hiyo panga. Tupatie go ahead afande. Mimi nasikia hata natetemeka hapa. Mimi hata natetemeka bro. Acha nikwambie mimi hata natetemeka mahali nimesimama. Mimi nimesema. Unakuja kutushikia panga sisi? Hapana, mimi nimesema. Sijashika panga ubaya. Nimesema tu ya kwanza nimekosa nini? Toa amri ya vande tumalize hii mtu. Hata sisi tunaongelea nini? Hii mtu juzi tumekuwa naye ni kiburi hii tu. Waja piga simu. Unakuja kutureka. We, siweke panga chini ukuje. Tokeni hapo nyinyi. Tokeni hapo. Toka hapo mtu aende. Hapo tufanye biashara ile matuleta. Wewe, mwanaume. Unaweka panga ama uweke chini? Ya kwanza. Unaweka panga ama uweke chini? Chukua hiyo mtu ingia hapo. Chukua hiyo fugu. Chukua anga hiyo, chukua hiyo fugu ya hivi. Watu wanaweza kufanya. Nimesema tu kuingia hapo ndani. Piga risasi nikufe. Umetuma mniue. Toa mtoto wewe. Utakata wangapi kumbafu hii? Abi mama atoke nje na huyo mtoto. Toa mtoto nje. Wewe. Mzee, hebu uende lala. Enda lala. Wewe toka nje. Kulia nimesema kaa pengine nimekaa. Kaa pengine nimekaa. Ndio huko. Na ujunge nani mjina? Usikaribie. Hii kwa nini hii kitu? Kukutisha tu. Umejua nini? Sisi kwa kila siku bila makosa pelekwa ndani. Nimekosa kazi ama kwa nini nimekosa? Kuna pia alisha. Na kuzungu kurone. Kamera gadari waje. Kula hizo. Tufanye nini bwana? Fande. Mzee, wewe. Mzee ni bangi anakuja kuvutia hapa.
Utakufa saa hii. Si ukae, si ukae mahali mzuri wana tukikupiga hiyo risasi. Simama hapo. Unajua tutangoa mpaka hii mlango na. Watu ina shida wewe ngoa. Hakika Mungu tukikupata kwa Mungu. Leo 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 lazima. Leo utoroki. Si ukae mahali mzuri tukupiga hiyo risasi unasema. Kama hali mzuri. Kama hali mzuri. Mimi hata siwezi ngoja kwa. Ni ujinga. Mimi tokangi hapo kwa hii boma. Ndio kana shughuli yangu narudi hapa. Mimi sitokangi.